Niaje babe, aki, I'm so so sorry I'm late. Nilikuwa held up kwa bank. Eh? Kwani what's up? Si nilikuwa nimekuambia nenda bank leo asubuhi. Bank paka saa ngapi? Kwani simu yako ina saa? Si ndio, lakini manze kulikuwa na line nyingine wazimu. Ati line. People still queue at the bank. Si ndio, kwani hauniamini? Najua ulikuwa na ule dem. Sio nitonga aje charity. Ati charity tena. Manze mimi nilikuwa nimeenda kwa bank kulipa rent vile nilikuwa nimekushow. Alafu manze si unajua unaweza lipa rent na simu. Ni nini sasa? Cheki uko na app. Awe, wacha hizo man. Sema tu ulikuwa na charity. Cheki, mimi najua nilikuwa nimeenda kwa bank kulipa rent vile nilikuwa nimekushow. Alafu manze stima zikapotea. Kidogo kidogo magangsta wakakam, alafu after a while makarao, magunshots hapa sijui nini. Manze mimi nilikuwa kwa bank. Hiyo ndio kweli. Manze mbona uniamini? Manze cheki, manze nilikuwa kwa bank. Juzi manze niamini, nilikuwa kwa bank. Thank you.